Mkwaje wa Kenya. Nimekuja hapa pia mimi kulaunch my manifesto kwa sababu nimesimama kama Mr. KK mwenyewe. Kitu ya kwanza ambayo nitafanya mkinipatia kura tarehe 9 mwezi wa 8, nitageuza, nitapunguza siku za mwezi kutoka 30 mpaka 15 days. Ndio watu wakuwa nalipwa haraka. Kitu ya pili ambayo nitafanya, nitageuza siku za wiki. Wiki nitageuza, nimerealize wa Kenya wako serious, munapiga sherehe sana weekend. Kwa hivyo Monday itakuwa ni Friday. Tuesday itakuwa dio Saturday. Na Wednesday itakuwa dio Sunday. And so on and so forth. Kitu ya tatu ambao nitafanya. Pia watu wetu ambao wamefugwa huko jera. Pia wao tunasikia kilio chao. Tutakuwa tunapatia long holiday na midterm. Kwa hivyo watu ambao wamefugwa, mutakuwa munapewa long holiday na midterm. Kitu ya nne. Tutafukuza wa China. Na watu wenye wote wako na macho ndogo na watu wafupi. Hao ndio wanafanya tusione future. Kwa hivyo kama uko na macho fupi, macho uko mfupi na uko na macho kidogo, uanze kuhama. Kitu ya tano, tutaleta ukulima wa crocodile. Tutakuwa tunauza makojoo ya crocodile uko China kwa sababu iko na bei nzuri na iko na pesa. Kitu ya sita, tutahakikisha kwamba tumeanza kulea simba ndio tukua tunauza mafi ya simba. Mafi ya simba iko na pesa mzuri sana na tutahakikisha tumeuza. Kitu ya mwisho, lastly but not listed. Tutahamisha Nairobi tuipeleke Turkana. Nayo Turkana tuihamisha Turkana tuilete Nairobi. Sawa sawa. Tuhamisha Nairobi tuipeleke Turkana. Nayo Turkana tuitoe huko Turkana tuilete Nairobi. Na hiyo ndio manifesto yangu. Nikamilie.